Is it wapi wewe? Chips gani? Hizo nimekurushia kwa nini nini? Sababu ziko kwa ground, hizi ni bottoms. Yani unaniuzia vitu zimevaliwa na machokora? Umejuaje Awiti ni parking boy? Awiti alikuwa anakota pesa za parking Kisumu kitambo. Ebu wekelea pesa zangu hapa chap chap. Na vile zikikutoa vizuri. Nimesema wekelea pesa zangu hapa haraka. Nitakupiga kofi wewe. Nilikupatia tao. Lakini kusema ukweli, Makei, nilikuwa nazihitaji sana hizi pesa. Ulikuwa unataka kufanya nini? Awiti alikapcha nyumba yangu kama kismayo. Kama vile KDF alikapcha kismayo. Sasa nilikuwa natafuta 1400 at least ndafuta nyumba nyingine. So kama uibe tops zake uuze. Sikuwa na shida juu ya in the first place ndiye alinigiza kwa hii problem. Itabaki medili na yeye kimwanaume basi. Pesa zangu sahau. Of late ninalajia wanaume wana shida haki, sijui kwa nini. Mwanaume ana shida ni useless kama speed governor kwa tuktuk. Hana importance. Kai, si ugeni jagata tusubiri. Tafuta mtu wa mchengo. Kisikia mjenga utaniabiria. See what I did there? Nimetoka bila kitu. Sijui kama unaelewa the seriousness of this matter. Unataka tuende matter kwa wodi ya ICU to discuss hiyo kwa issue ndio juu ni kwa serious. Unajua nikiambia Mkisii wako kwa jamu wako ushako tutapanda wote msamaria mwema. Ndio nimekuambia aje. Suende umwambie. Uzo. Hasira Mkisii sio furaha yangu. Kwa hivyo tumalize tu hizi story nyingi na tuendelee kuishi kama kawaida. Hapo itakuwa ngumu. Yaani afadhali nyumba yako yaripike. Na unyime kuzo wako makao. Hapa kuna nyumba inaribika shitiani. Nilijuta nibeba ufala na hizo vitisho zako baridi. Kabidi mimwambia mwenyewe. Ulimwambia? Zamani. So kufikia saizi sina hata deni ya mtu. Oh, isipokuwa tu 1000. Chukua tu vinyasatu wako, tuandani. Enda paka country bus. Nikoshua basi ya 2 bado ijaja. Haki ya Mungu kunirudisha ingo saa hii. Ni wasi kuliko kukatia papa carpet. Mpira uka kwa mwigine uka toka inje. So ujauza? Sijauza. Njuguna. Kwa kila top hapo unataka siku mbili. Siwezi vaa hizo top stay. Na umesikia? Umesikia. Aya unajua kupika umeena? Hata kukula sidani najua. Very good. Utajifunza leo.
Nikonomina kwenye nataka tuendo kandae. Imagine, huyu mtu watuna relation hata kidogo. Lakini amefanya nikatoshia squarely kwa position ya woman of the house. Witchcraft is real, I tell you. Yuncha, kuna mwana fanya hivo? Kamena siwa dodo. Sitia kisinchukure kwa uba. Sitaki tupoteseane wakati. Enyewe hakuna haja. Ndiyo maana ninaswari. Very simple. Ulisa. Unantaka hapa, ama untaki hapa? Nakutaka lakini siyo hapa. Ni sawa. Hiyo tundu nilikuwa nataka kujua. Unatuwacha bure? Bure ni nyinyi. Na kutaka nyumbani kila mwezi. Kosa hata mocha uone. Jamani, minataka blue light. Unapopanika payongo, minataka blue light. Aki mtu mwingine akigonga mlango, nitamkatia ile nayo humo. Siwezi kataa ukinikatia. Si mlango. Unataka nini? Anilisikia kuna vacancy ya kazi. Nikasema nikuje ndio nimekuja kutafuta. Nani amekwambia? Si hapa ndio Trufena alikuwa anafanya kazi. Ni hapa na bado uko job hajatoka. Ala. Baada kwa kazi na ndiye alikuwa anaongea vibaya. Akisema nini? Akisema haezi fanya kazi kwa mchawi tena. Mara unamkanga usiku, unakimbia uchi kama umejipaka jivu kwa uso. Hiyo ndo alikuwa anasema? Si ndio. In fact alisema nyumba yako ni kama urino. Wanaume wanakaanga tu ndani. Ukimuona mwambia amenisaidia sana. In fact, nimerealize sihitaji mfanyikazi tena. Kwa hivyo naanza kazi lini? Ulipeleka bangi yako mbali na nyumba yangu. Wewe mwenyewe unakaa mtu anahitaji kazi. Unaweza pea nani kazi? Baratuli mkubwa. My foot. Unataka nauliza? Habiti nikuulize. Uliza. Wakati ulikuwa hauko, ulikuwa unaishi wapi? Si kwa Brayo, kwa nini unauliza? Brayo akakubali mkae kwake. Si ndio. Lakini wewe sasa nini lazima uonyeshe mwanaume uko independent? Sasa wewe uko independent ama coronet? Aki ya Awiti ya independent. Ukitaka kuonyesha mwanaume uko independent, fanya hivyo. Ndio sasa. Wa, yani hata uinamia kiwe ni mahadi. Fanya hivi. Chukua picha ya kategoria 6 na uende na bendera. Padiria hapo, ataona uko independent. Kapenguria ni wewe. Isi na mimi na ushukuru. Zuma umena. Uzi nisubuwa na mambo ya umena na nikisha pika hapa hino na kumunga kwanza kukula. Nita kugonga. Oya. Onyi hapa. Kutoka leo naishi hapa mpaka wakati mtanitengenezea nyumba yangu. So mmoja wenyu lazima atoke. Kaini mudiscuss ni nani anaenda nani anabaki. Na kuna writing mbaya. Mimi sasa ndaishia jini mmoja na unyi. Ndalala aje penye unyi analala. Sisi atafadhali nikaishi na crocodile. Nilikuwa hata nikuachie nyumba, lakini kama hutaki sasa mtafanya nini? Sawa tu. Kama hutaki utapembeleza. Hii ndio furaha yako, si ndio? Tano. Na kuwaka mi kwa heri, ina mina kusikia kwa heri. Mbwana we na kwa safari. Na ukifika Nakuru usisahau kushuka ukochoe. Siafu ziwatembele usiku mkiwa mmelala. Na I hope next time ukipika ugali,
paka imwake changarawe ndani yake. Tutakula tu hivyo. Shetani awalambe uso kila asubuhi mkiamka. Una waste time, sasa ingekuwa meramba rami ya Kericho. Bye bye. Laniwe mpaka mshangazi. Shitiani ya kicha, esote tuko tayari. Shitiani ya kicha, nasate suko tayari. Akikucha kwa nyumba yangu, fukusa, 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 fukusa. Lale rabati chinje tu sungura. Alijifanya kaka sungura, ajui mimi, nimezaliwa Nairobi, mimi siwa kukucha Nairobi.